maji yako ya akiba yatakapopungua. Imba kwa kutafakari pamoja nami, hasa fungu la pili. Yesu aendelee kubaki kuwa mchungaji mwema, na kwa kuwa wachungaji sisi na watumishi sisi wa Injili na wananini wanadamu tu hatujafikia viwango hivyo vya kuitwa mchungaji mwema. Ndio maana mwanzo tumesema Yesu ndiye mchungaji tena tu, sisi wengine tunamfuata na kumwiga. Bwana asifiwe. Mama mchungaji mmoja akawa amepata kuku jogoo, alafu likachinjwa, wakanunua na wali. Si unajua inapokuaga nzuri Mama akawa anapika jogoo hapo jikoni na wali, na baba anajisomea hapo sebuleni. Mtu akabisha hodi, tena wawili marafiki wa baba. Sasa alipobisha hodi kikamla mama, si hivyo avisemwi, sasa wanataka kuja kula tena kuku yetu hapa na nini. Mama akakaribisha vizuri, karibu, si mnajua mama mlivyo wazuri, karibu shemeji, sijui nini, karibu mkae nini. Mama akafungia kuku ndani, maana hataki wageni wale. Sasa namna ya kuacha kwenda kuangalia hana, namna ya kuzima jiko hana, kule vinaungua. Lakini kitu kikubwa kinachomfanya ni uchoyo ulioko moyoni wa jogoo. Bwana asifiwe. Baba anangoja chakula hakiji, ale na wageni wake, na yeye anataka aringe kwamba leo tunakula kuku na wali hapa kwetu. Mama yeye moyoni amekandamiza sitoi. Bwana asifiwe. Mama akaja kupiga story, anajua ataondoka tu. Tuna kazi nyingi shemeji zangu, tuna kazi nyingi, unajua namna ya kuaga tu mtu aondoke. Sasa sijui alijua hapa tunaagwa ili wale kuku yao, maana hata wakujua inapikwa kuku. Sasa wale wakakaa kupita kiasi, na mama akakandamiza hivyo hivyo. Baba anasubiri hamna. Harufu ikaanza kutoka ya kuungua. Wageni wale ndio wanasema kuna kitu kinaungua huko, sio? Mbona tunasikia harufu? Mama akaenda akasema, niliacha jiko nini. Chakula kimeisha, wageni wakaaga, kuku hawakula kwa furaha maana imeungua. Ni mama mchungaji, mama mtumishi, mama mwinjilisti. Bwana asifiwe. Wakakosa kuku na pilau imeungua na wageni hawakula, kumbe wangekula. Sasa shida, wageni wamekuja pia na sukari. Wanapoaga wanatoa bahasha yenye hela. Tumesikia tuwabariki. Si mnajua mnatubariki jamani. Tubarikini, ziko baraka zenu. Chakula kinaungua alafu wanabarikiwa. Sasa anajiuliza, hivi kuku nimeacha ikaungua alafu hao wananipa tena sukari, inakuwaje hii? Ukarimu unalipa. Saidie kumwambia jirani, ukarimu unalipa. Yesu aliye mchungaji mwema, makutano yanapomfuata nyikani,
anawafundisha na inaelekea amewafundisha kwa muda mrefu. Wakawa na njaa. Wanafunzi wana mikate 5 na samaki 2. Na sasa Yesu anapofundisha, anaendelea na kazi. Wanafunzi kwa uchoyo ili wale mikate wenyewe, wanamwambia Yesu, waage mikutano, wana njaa, waondoke wakajinunulie chakula huko. Unaona hiyo? Ili wao wale mikate yao mingapi? 5 na samaki. Maana uweze kula kwenye kadamnasi na Yesu anaendelea kufundisha. Umeona huo mstari? Yesu, waage makutano, waende, waondoke hapa, tule mikate yetu na samaki. Yesu anawaambia nini kama ulikuwa unafuatilia? Wapeni ninyi chakula. Hebu tuseme, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia hatuna kitu. Lakini wakatoboa siri. Tuna vimikate 5 tu hapa na hivi kwanza havitutoshi, na visamaki 2. Haviwatosha wa watu, maana tunaambiwa watu walioko hapa ni 5,000 wanaume tu, wacha wanawake. Hivi kweli mikate 5 na samaki 2 ni nini kwa watu 5,000? Hata ukirusha hivi hata mmoja adake hatapata kitu. Kamwambia hatuna kitu. Uchoyo ni hasara sana katika maisha. Na watu wengi wameshindwa kugundua baraka zao ambazo Bwana angeachilia kwa sababu ya uchoyo. Ni bahati mbaya tu wale wa mama mchungaji hawakujua ni kuku inaungua, wangerudi na sukari yao. Bwana asifiwe. Kwa nini? Uchoyo. Wanamwambia Yesu, vimikate 5 havitoshi, waage. Na ukisha waaga sisi tutakula. Wapeni ninyi chakula. Ni swali tu hapo. Unapopungukiwa kule nyumbani na wageni wanapokuja, wewe unafanyagaje? Na unajua una sukari ya siku moja tu labda na kaunga ka siku moja kama mama wa Sarepta, wewe unafanyagaje? Unamkumbuka mjane wa Sarepta? Ukiwa na viwango hivyo vya unga na mafuta na una njaa na watoto, wewe unafanyaje? Kumbuka neno hili, Mungu hamjaribu mtu wakati wa utele. Mungu hawezi kuja wakati una magunia ya kutosha ya mahindi na maharage ndio anakujaribu. Anakujaribu wakati huna. Wakati kimebaki kidogo kama cha mjane, ndio anakuja na kuambia nifanyie mimi kwanza. Unapokeaje maagizo hayo? Hebu ulishawahi kufikiri huyu mjane wa Sarepta, Elia anapomwendea mtumishi wa Mungu, anamwambia mama, nakuomba unipe mkate. Mama anamwambia sina kitu isipokuwa ni konzi moja ya unga na mafuta kidogo. Naokota hizi kuni na mtoto tukajipikie tukale, tungoje kufa. Kwa sababu kwanza huyu ndiye amesema mvua haitakunya miaka 3.5. Alafu huyu aliyesababisha maafa haya ndiye anaenda kuomba mkate. Ungefanyaje? Elia anakazana ambia nifanyie mimi. Hebu sema kwanza, mbona na wewe unakataa? Nifanyie mimi kwanza. Hivi umewahi kujiuliza mama yule angeendelea kuwa na kiburi cha hao wanafunzi na asitoe ule mkate, nini kingetokea? Angekufa na mtoto. Kwa nini? Alishindwa kujua kwanza ni ipi. Bwana asifiwe. Yule mjane alipoachilia ule unga na amemaliza kwenye chungu kweli, iliisha. Akapika na mafuta yakaisha. Elia anamwambia sasa nenda kajipikie. Imani ni kitu muhimu sana kwa Mkristo. Wewe umeshakomba kila kitu kwenye chungu, alafu mtu anakuambia nenda kajipikie. Unafanyaje hapo? Usingemwambia imeisha? Mama anaenda anachungulia kwenye chungu, anakuta kuna unga wa kuwatosha kula siku ile. Anaenda kwenye chupa, anakuta kuna mafuta. Wanapika akijua ndio imeisha. Kesho anaenda anachungulia, ipo, haviishi. Kilichotosha kwa moja kitatosha, kwa sababu ya mbingu kufunguka. Ukiendelea kusoma utaona mbingu itafunguka na itafanya kile ambacho huyu mama angekula peke yake na mtoto
kikatosha wawili, kiliendelea kuongezeka muda wote. Uchoyo ni hasara. Uchoyo, we uko hivyo ulivyo na umaskini wako, pengine kwa sababu ya uchoyo wako. Wanapobisha wageni, watoto wenye changamoto, unafungia wakwako ndani mpaka waondoke ndio wapikie. So unajua zamani hata sisi tulikuwa na mtindo, siku inapikwa wali, sio huwa siku hizi ambao hauna harufu. Si wote tunajua tu jamani, ule wali wa zamani ule, sio huwa siku hizi. Yaani mnaenda kuchezea mbali ili watoto wengine wasije kwenu wale pilau yenu. Lakini kesho tawadithia, jana tulikula kuku na nchele. Bwana asifiwe. Huo uchoyo ufungie watoto wako na wewe kweli. Huo ndio unafunga mbingu isifunguke kukubariki. Maana hao watoto Mungu amewaweka mbele yako kwa sababu maalum. Uwabariki ili mbingu ifunguke ikubariki. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukarimu unalipa. Wanafunzi walipoachilia mikate, nafikiri sijui roho zilikuwa zinaumauma tu. Sasa hapa sisi inakaaje? Yesu anambia leteni hiyo mikate. Yesu akafungua mbingu, akatazama mbinguni, ambia Baba, nina watu hawa hapa, na watu hawa wana njaa, nikiwaaga watazimia njiani. Itakuwa aibu kwako Mungu, ninakusihi bariki mikate hii watu hawa wale. Amen. Mikate ikabarikiwa. Akawavunjia wanafunzi 12, alafu nenda waandalieni. Maana hapa ameweka safu ya watu 50. Ingekuwa safu ya watu ngapi hizo? Safu ngapi? Watu 5,000 tu kwanza. 100, safu 100, mikate 5 kawagawieni. Kila wakivunja upo, kila wakivunja wakitoa upo, na kile akila haiishi, anashiba na anabakiza. Bwana asifiwe. Sema, anasema inavunjwa haiishi na inabaki. Bwana asifiwe sana. Wakala wakashiba watu 1000 pasipo wanawake na watoto. Biblia inatuambia maeneo mengine. Hivi wasinge ruhusu mikate itoke, wangejua kuna muujiza. Ndivyo hivyo ambavyo hujui muujiza ambao ungetokea kwako, ungeachilia ile baraka ambayo Mungu alileta watu kwako na wewe unayo kidogo. Huo ndio maskini wako. Kwa nini hujaachia ili bomba lipate kuingiza? Bomba linalotoa siku zote litapata maji mapya. Bomba linalozibwa lisitoe, maji yake yataoza na hayataingia mapya. Na mtu mmoja amenielewa. Bwana asifiwe. Wewe ni bomba litoalo, bomba lilozibwa. Kama limezibwa yanabaki hayo na yataoza. Yaani maji yakitoka huko Kilimanjaro huko yanatiririka, yakafika kwako kaziba. Kwanza hayo maji yatarudi huko yalikotoka. Moja. Sema moja. Alafu hayo yatakayobaki kwako yanaoza. Ukarimu unalipa. Uchoyo ni hasara. Bwana asifiwe. Wakala, wakashiba, wakabakiza. Vikapu vingapi? 12. Wanafunzi wa Yesu ni wangapi? 12. Unaweza ukapiga hiyo hesabu, huo muujiza. Ni kama anawaambia uchoyo wenu ungewanyima chakula hiki. Wakapata vikapu 10, kila mmoja akachukua cha kwake akaenda nacho nyumbani. Bwana asifiwe. Tutakapojaliwa kuwabariki watu, Biblia inasema ndivyo watu watakavyotubariki, tena kipimo cha kujaa na kusukwa. Uchoyo wetu unaondoa baraka za Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Mchungaji mwema Yesu anawatunza watu, anawaponya watu, anawaombea. Na hapo kuna kitu kingine, waliokuwa na haja hiyo. Yesu hawezi kutoka huko anakotoka akuponye tu. Moyo wako unasema nini? Una haja gani mbele za Yesu? Na ukiwa na haja, pengine unakaa magotini kumwambia Yesu haja yako, sio? Haja ya wanafunzi au makutano walikuwa na wagonjwa, lakini wanahitaji kusikia neno la Injili, na Yesu anafanya kazi yote hiyo. Yesu sio mchungaji mwema? Ni mchungaji mwema. Amewaponya magonjwa yao, amejua taabu yao ya njaa, amewapa chakula. Na ndipo tunaambiwa wapeni watu vitu, ndivyo watu watakavyowapa vifuani mwenu.
na wazo kubwa hapo ni ukarimu unalipa. Ukarimu unalipa. Yesu aliye mchungaji mwema hahitaji msaada. Saidie kumwambia jirani, hahitaji msaada. Kuna watu mko hapa mnamsaidia Yesu, mko mnasifu, mnaomba, lakini tukiwatafuta tunajua mmeenda mahali na unacho kitu kingine. Hutajua nguvu ya Yesu ukiwa na kitu kingine cha kukulipa. Kuna mtu amenielewa mmoja? Yaani kama una kauganga kako, kadawa kako, kanini kako, Yesu aliye mchungaji mwema hawezi kukusaidia. Huwezi kuona muujiza wake kwenye hicho kitu ulicho nacho. Na watu wanasema wengine wanakuja navyo mpaka kanisani. Mpaka kanisani. Unasifu hapa, Yesu mwema, nimemuona, huku una vitu kiunoni. Yesu apite wapi? Hivyo vitu ni kwa hasara yako. Yesu aliye mchungaji mwema hata kufaidia kitu chochote ikiwa unafikiri kuna kitu kingine kinachoweza kukulinda. Na wengi wameenda kwa watu wajinga hapa Bomang'ombe. Wamepewa vitu uchafu tunauonaga huko. Uchafu tu. Yesu anatosha. Yesu anatosha. Atakulinda, atakutunza, atakuongoza, atakulisha. Hivi vitu vingine ndivyo vinatunyima. Tena ninyi ndio mnatunyima upako wetu usikae vizuri hapa. Maana ukitembea na mtu ambaye Mungu hajamridhia, Mungu anaweza akaficha uso wake. Yaani ukitembea na wachawi hapa, tutaimba lakini Mungu anaweza akajificha tunapoomba tusimuone. Lakini tukiwa open, tukiwa weupe, tukiwa hatuna miungu tukaomba, hatuombi kilomita 1. Ni chap kinatokea. Yesu aliomba kilomita. Baba, ninakushukuru kwa kuwa unasikia, na hata katika hili unisikie. Bariki mikate hii, watu hawa wale wajue wewe ndio ulinituma. Biashara imeisha. Mikate haikuongezeka. Mimi nakwambia ukiwa na kitu chako sijui umechanjwa wapi huko, utaomba kilomita 100 uone majibu. Acha kwanza hivyo, alafu nenda kwa Yesu moja kwa moja, utaona muujiza wako. Bwana asifiwe. Nenda kwa Yesu moja kwa moja. Jambo la tatu na la mwisho, utunzaji wa chakula na mali. Tunaingia kwenye uwakili. Tunaingia kwa watu wengi, na hata hapa Kingereka ni masikini kwa sababu wanashindwa kutunza vile wanavyopewa na Mungu. Tuanzie wapi hapa? Yesu anawaambia kisipotee hata kipande kimoja, okoteni, na wakaokota wakapata vikapu 10. Na hakuna watu ambao wamemwaga chakula jana. Walipika ugali ukazidi, uliobaki hawakula asubuhi au kutunzwa, kwa hiyo ukatupwa. Hakuna watu waliomwaga au wanamwagaga basi. Huo ndio maskini wako. Utajiri ni kadiri ya ile bajeti yako ya siku au ya mwaka unavyoweza kuibana. Kile kinachobaki kwenye bajeti yako ndio utajiri. Huwezi kunielewa haraka. Yaani ikiwa umepika ugali mchana alafu ukabaki, badala ya kutupa ukauhifadhi vizuri, ukala jioni, bajeti ya jioni umeisevu. Au hiyo bajeti iliyobaki ni utajiri fulani unakuja kwako. Ukisevu na kesho kutwa, mwisho wa siku unakuta una hela nzuri. Huo ndio nini? Utajiri. Unasikia watu wanasema tajiri ni mchungu. Hakuna tajiri rahisi. Atoage haraka na atoage bila sababu maalum. Huo uchungu wake wa kubana kidogo ndio unamsaidia. Sasa tujifunze hata tunapoenda kwenye sherehe. Tuone jinsi tunavyojipa hasara na wale wana. Unapakua mwenyewe chakula na unajua saizi ya tumbo lako. Kuna mtu hajui saizi ya tumbo lake? Unajua saizi ya tumbo lako, unapakua mwenyewe. Hebu sema mimi mwenyewe. Unaenda mezani, unakiacha mezani. Alafu watu wengine waliobaki kwenye foleni wamekosa chakula kwa sababu ulipakua kinachozidi na umekiacha mezani, kinaenda kumwagwa. Hii si hasara hii. Mtu huyo ni nani? Hebu kumbuka mahali ambapo ulishapakua mwenyewe ukaacha chakula, ujue ni wewe mwenyewe, wewe kabisa. Bwana asifiwe. Alafu watu wengine tunaona ni fahari.
eti usipokula sana ukaacha hapo kwenye sahani unaona kama fahari. Ni ujinga. Mwambie jirani ni ujinga. Na huko ndiko maskini wetu uliko sasa. Pakua kinachokutosha. Ukimaliza rudia. Kwani kuna shida gani? Sasa watu wengine wanaona aibu kurudia. Sijashiba anaona aibu. Sasa hii ni kwa hasara yako. Bwana asifiwe. Tunajifunza utunzaji wa baraka ambazo Mungu ametupa. Tuzitunze. Ukipika ugali wako ukabaki utunze vizuri, kunywa nao chai asubuhi. Amen. Kunywa nao chai asubuhi. Alafu ile budget ya mkate wa asubuhi unaisave. Inafanya kitu kingine. Huo ndio utajiri wenyewe huo sasa. Mimi silagi kiporo, mimi silagi nini. Na mchungaji mmoja alishafariki, mzee Goduni Moshi, alikuwa anatufundisha tukiwa vijana. Akatufundisha hivi tu, akasema wangapi hawaligi kiporo? Wakanyosha mikono almost wote tukanyosha. Hebu na mimi niulize hapa, wangapi hawalagi kiporo asubuhi? Sasa kwa vile nimeshasema mnyoshi sasa. Hebu kuwa mwaminifu tu, wangapi uli kiporo asubuhi? Sasa hapa niliharibu somo. Ningekuja kivingine ningewapata. Bwana asifiwe. Sasa tukanyosha mikono, atulagi viporo sana. Akauliza nani anakulaga mkate? Tukanyosha wote kwa sababu ni ustaarabu wakati ule. Akauliza mkate ni kiporo cha siku ngapi? Yaani tulijiona hovyo kweli. Tunaacha kutunza ugali tuliotengeneza wenyewe, tunywe nao chai. Alafu tunajisifia kula mkate ambao inawezekana ni wiki nzima, huku unajisifu selagi kiporo. Kweli ulagi kiporo wewe? Bwana asifiwe. Hapa nafundisha utunzaji wa vile Mungu anavyotubariki. Amen. Utunze. Nani ameshakulaga ugali, ukoko wa ugali zamani ule unaachwa alafu asubuhi unamwagiwa mboga? Nani ameshakulaga? Wow, hapo mko wote. Unaonaje ulivyo super? Kwani ukitunza hivyo, ukala asubuhi na chai yako, ukasevu budget ya mkate 2500, si hela hiyo? Bwana asifiwe. Ukasevu tena cha jioni, mfano umekula mchana kikabaki, ukasevu ukala jioni, si hela hiyo? Unaweza ukasevu 10,000 kila siku bila wewe kujua. Ngoje niwaambieni, mimi nimeenda Ujerumani na nimejifunza jinsi tunavyosaidiwa sisi wa Afrika. Si ajabu sisi ni matajiri kuliko wao. Wanasevu mlo mmoja, watu wa kawaida. Huo mlo waliosevu ndio wanatupelekea sisi msaada. Uzuri wao wanaishi kwenye budget. Anajua budget ya chai ni 5,000, budget ya chakula 10,000, ya jioni 10,000 hizi, na wana vyakula vingi. Wanaweza kunywa chai asubuhi saa 4, chakula saa 7, saa 10 wanakula hiyo. Wakisevu kimoja viwili, hicho kinachobaki ndicho wanatutumiaga sisi wa Afrika. Si kwa sababu ni matajiri, ni kwa sababu wamesevu na wana upendo na ni yao wa kutusaidia. Kuna mtu amenielewa? Sisi ni matajiri kuliko wao. Lakini sisi ni wajinga katika utunzaji. Mmenielewa sasa? Tutunze vitu tunavyopewa. Tumejifunza wapi? Yesu anawaambia okoteni kisibaki hata kipande. Wakakusanya vikapu 12 wakaendelea kula. Kuna mambo madogo madogo ninaangalia watu wanajiletea umaskini. Popita barabarani, majirani zangu mahali fulani, najua hana hela ya kula, ya kunywa chai, unakuta umeme unawaka mpaka saa 6 mchana. Umeme unawaka mpaka saa, huo ni umaskini anajiletea. Au unasemaje? Hiyo bili ambayo analipa ya ziada ambayo kwa umeme hauhitaji ndio maskini wake. Na mtu ananielewa? Hivi hata kule kwake uwashagi hata wakati huhitaji. Alafu hizo zinawaka nje, za huyo mtu ninayekwambia zinawaka huko nje. Hata leo nimepita hapo zinawaka nje na zitawaka mpaka saa 4 wala ana. Na hajui ni umaskini anajiletea. Ukisevu uniti 2 za umeme zikabaki ni utajiri kwako. Na mtu mmoja ananielewa? Hata huku kanisani tuna shida wazee. Hata huku tunaleta umaskini kanisani. Unakuja mchana saa 6 unakuta taa zote zinawaka hapa.
Huu ni umaskini, kulipa kwa sadaka ya watu kununua umeme ambao hatukuhitaji. Hii nafikiri ni dhambi. Unasemaje? Mtu mmoja yuko hapa, 80 wanakoya siwasemi, mimi nafundisha somo Mtu mmoja yuko hapa anapiga kinanda, anajifunza kitu fulani, au wale vijana wanapigaga ngoma wenyewe hapa. Anawasha taa jengo lote ile, anahitaji za taa zote hizo. Huo ni umaskini tunajiletea, na ni kuharibu utajiri wa usharika. Bwana asifiwe. Ninafundisha uwakili wa utunzaji wa baraka za Mungu kwetu jamani. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kama yuko mmoja tu ananielewa, nitamshukuru Mungu sana. Bwana asifiwe. Nilete lingine, umaskini mahali ulipo. Madogo madogo. Utajiri si kitu unachokipata kupu kikao utajiri. Ninakuambia ni utunzaji wa hivi vitu vidogo vidogo tu vinavyopita mikononi mwetu ndio vinatupa utajiri. Mtu anapiga mswaki, anafungua maji, yanapita, anakaa hapo, yeye anapiga mswaki, maji yanatiririka. Mbona mnacheka kama ni ninyi? Au hakuna watu wa namna hiyo? Na maji yanalipiwa sio? Maji yanatiririka, amefungua, anakaa anapiga mswaki na kitambi chake na taulo, maji yanatiririka. Huo ni umaskini. Mwambie jirani, huo ni umaskini. Unauleta nyumbani. Ukiweza kusevu hiyo bili ya maji kidogo, ukajumlisha na ya umeme, ukajumlisha na ya chakula, ndio utajiri wako wa siku. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu mmoja amenielewa? Sifa na utukufu kwa Bwana. Nataka nitengeneze matajiri. Wakikuita mchoyo, waambie ndivyo nilivyo. Hakuna kuharibu umeme, hakuna kuharibu maji, hakuna kuharibu chakula. Kwangu kikibaki na mgeni ukija, ugali unakatwaga kama silesi. Chukua tonge lako, kunywa chai, maisha yanaendelea, umesevu mkate wako wa kununua, mambo mengine yatafanyika. Haleluya. Tunajifunza kwa Yesu uwakili. Okoteni vipande vyote, kisipotee hata. Umaskini wetu tunapoteza vitu vingi sana. Vidogo vidogo. Vidogo vidogo. Mwambie kingine kimoja. Unapata bahati ya mtu amekutembelea. Kwa kawaida unakulaga nyama nusu kilo na familia. Umetembelewa na unasema Yesu amekutembelea. Sasa sisi wapendwa tunatembelewa. Yesu amenitembelea. Badala ya kilo moja unaongeza kilo 2. Yaani badala ya nusu kilo unaongeza kilo 2. Kwa kuwa hela ipo. Usifanye matumizi kwa kuwa hela ipo. Fanya matumizi kwa kuwa kuna haja ya kweli ya kufanya matumizi. Kuna mtu mmoja amenielewa? Sasa kama unakula nusu kilo inakutosha, leo unanunua kilo 2 ya kufanyaje? Alafu unapika, alafu asubuhi unamwaga. Imekuwa kiporo. Bwana asifiwe. Okoteni kila kipande, kisipotee hata kimoja. Vipande vingapi unapoteza kwenye umeme? Vingapi unapoteza kwenye maji? Vingapi unapoteza kwenye chakula? Vingapi unapoteza kwenye hela unayopata? Bwana asifiwe. Tumejifunza mambo matatu. Ukarimu unalipa, uchoyo ni hasara. Lakini utunzaji wa baraka za Mungu katika maisha yetu. Mungu wa mbingu na nchi atubariki, tuendelee kutafakari maneno haya ambayo Yesu amefundisha makutano na wanafunzi wake, na baraka zikawa miminikia. Nami